Watu wakikaa kwa hema mimi nimekaa kando hapo tu. Pia inditu hapo kwa hema hapo hivyo. Hey, naona hapo. Naona kweli umejipanga. Yeah. Na hapa umebeba nini? Ah, hii ni kunia. Mm. Wakisema kiti hakuna. Naweza kaa kwa hii kunia. Hey. Eh? Hey, huyu jamaa wangu wa uloya, uloya utakuua. Alafu hii. Hey. Hii inaitwa oh, iko kitu ndani? Ah. Kila kitu huko. Kila kitu huko hii. Yani umejibebea mpaka ule hotpot. Sasa huu ni wakueka nini? Hii ni ya kueka kama mchere itakuwa. Hey, kwa wangu umejipanga. Hii, hey. Uko unajua nimesikia, hey. Ni juice, yogurt, huko apa. Huko ni kwa Mwai Kibaki umepangia hii vitu yote. Hey. Hii kama kaukali katapatikana, hey. Nitaweka hapo. Unajua sitaki kuharibu vitu ni sasa, chakue. Sasa hii ni ya kueka nini? Hii ni ya kueka mboka, mboka hii. Alafu hii ni ya kaugali. Kaugali. Kwani unaenda kukula ama unaenda kubeba ama kukula? Alafu hii, hii inaitwa escort, yani machi inaweza kuwa, chai, ukue na hizo vitu. Unajua hapo kila, saa hii kila mtu ni kujipanga. Saa hii maisha sio oh, kila mtu oh, hata spoon, kijiko. Sasa hii vijiko na wewe ni mluya, unajua kutumia hii kweli? Ah, hata naweza rendisha, naweza rendisha huko. Tuko na watu wanaweza taka sasa. Wana wewe unatuangusha. Unajua sio kukuangusha. Kila mtu anakemba vitu yake bwana Brazi. Hii ni Kanairo, Kanairo. Umesema hii jagu unaenda kuweka nini? Wewe acha kunichunguza sana bwana. Nimekuambia hii vitu nimepepa kila kitu iko na kasi. Maswali mingi ni ya nini bwana Brazi bwana? Wewe unaona ni kama mimi unafikiria kwenda kulipresent watu. Kwa matanga unafikiria ni mchezo. Na nakuuliza sasa fimbo unabeba fimbo ya nini? Security tight. Kwani unaenda kupigana ama unaenda kuomboleza? Unajua sasa tutakuwa huko na military. Ex police. Unajua wewe ni rafiki yangu na siwezi ona ukiniangusa hivi alafu nikubali. Bwana wacha hii maneno uko nayo bwana. Unajua sasa natembea kwa mguu vijana wanaweza niona wadifike ngeta. Bwana, wala ino ni kuwa hiyo matanga ni ya watu wakubwa. Utaendaje kwa matanga na kiatu unakaa na muna hivi? Wewe unajua hii kiatu ni pesa gapi kweli? Mimi utake kujua. You are my friend. Unaona hii, unajua. Niliona badala ya kushona, longi na nini, inachukua pesa mingi. Nishone tu suti tu kutoka juu, mpaka chini. Inaendanisha na tai. Na hata matanga mwenyewe hujasema siku unazika, wewe unaenda kufanya nini? Chakula tu? Ah, ni kuenda sasa kuchukua position kila mtu akue mahali pake. Yaani umejitoa. Unajua ile kitu umenifurahisha nayo ni nini? Yeah. Umebeba kila kitu mpaka ile tini ya kuweka mboga umebeba.
Wewe ni kama unanichunguza sana. Wewe uko na kitu ulikuwa unataka kusema? Uluya itakuua. Hebu enda ukifika huko usalamie juu unajua ile kitu unaweza peana ni salamu. Enda usalamie but ile siku mimi utakuja nitakuwa kwa hata hata umeniharibia siku siwezi endea huko. Yaani naenda kwa matanga kwa mheshimiwa, alafu wewe unaanza kuniuliza unabeba nini una hii na hii uchalo yako hii kizungu hata haina maana. Wewe kwenda huko. Bora tuangusha kabisa. Hii mluya ni jinga hii. Nini mluya gani hii? Na naenda kwa matanga na viatu nusu. Wewe ni lakini hii waluya kweli iko sidagani na tumbuanga. Sasa mtu unabeba katini kakuenda kuweka mboga. Kanabeba mpaka ile jagu ya kuweka chai. Hii mtu ni jinga sana. Hata nimekasirika na mambo yake.